Mwambia wenye wamekuwa hapo mbeleni na wenye wanajaribu kupiga siasa saa hizi. Gojeni, gojeni, muna wasiwasi ya nini? Unajua watu wako na wasiwasi. Wanaona tunafanya kazi, sasa wameanza kupiga hesabu. Ati huu mjamaa akiendelea namna hii, akifikia mwaka wa 2027, atakuwa hii kazi amefanya, huyu mjamaa atarudishwa, atatusumbua wakati ya uchaguzi. Ndio unaona hii njama wanapanga. Atire kedo kekera hali ya doaya. Ni hali hadu mwore kwa kekero nejiyete besha. Kuna mahali mnasikia mtu anaenda kutangaza ati huyu gavana tunampiga amekula pesa. Matigira kiwa nebesha tolete. Madhi maanerere. Le warai kwa noi negene, gavana, gavana. Na wali ya modu neke gavana ekete. Hakuna. Hata mtu moja akona sababu ya kuambia watu ati gavana amefanya hii. Shida yao ni kwa vile wanaona gavana anafanya kazi tofauti na vile ilikuwa inafanywa mbeleni. Wanaona gavana amekataa mipango yenye imekuwa inapango. Hiyo kilio unasikia Kawambuya analia. Hiyo mashamba ya Limuru haikuibiwa na maskini. Netoe hamu adoito. Megodera iwa kabu ya kira deiro ni adheni. Adwa haa hakara jina. Le mego kwa la meto nyoba inito mafati niyoma yete megoda. Tito gashi yaga. Na togoli ya liato heta iteshiago ikalira. Na menyi. Manyi itana. Adheni koko matu ule maliraga. Sasa mimi nimekataa mipango ya hii watu. Walimajaribu kunipata huko kwa ofisi. Kuniambia hei kuja tupange. Hapa kuna eka yako mbili. Hapa kuna nini. Mimi nimewaambia sina haja na eka yenu mbili ama eka tatu. Hiyo sio yenye imenileta kwa ofisi. Nimekuja bila na mimi najua Mungu hubarikia mtu jasho yake. Ama namna gani jameni. Na nimewaambia watu mzoe kutoka zamani. Baraka hata kama shilingi yako ni 100. Hiyo iko na baraka itakufurahisha kushinda 1000 ya wizi. Ama namna gani jameni. Na sasa hii mambo inashinda hii watu. Ndio unaona kila saa fitina. Fitina uongo. Wakienda huko kwa wakubwa wetu ni fitina ya Wamatangi. Huyo mtu anakataa. Huyo mtu anakataza project gani. Hakuna governor ndani ya county ya nchi ya Kenya amefanya kazi kushinda governor wa Kiambu. Na wanajua hivyo. Hakuna county hata moja saa hizi wenye mtu governor anaweza kusema ati amejenga mashule 104 mpaka siku ya leo. Na sisi tumejenga. Hakuna, sisi tuko na hospitali kama hii inaendelea. Hospitali 6 ya level 4. Tuko na hospitali 13 kama hii ya level 3. Mimi nimewaandikisha watu wetu kupata kadi bure. Watu 1300 wa Kiambu wanapata kadi bure ya afya. Mimi nimepanga tumepeana kilomita 150 ya maji ya pipe hapa kwetu kaunti hii ya Kiambu. Na kazi yetu tunaendelea. Tuko na mijengo kwa stage zetu zote. Hapa Lemuru tunajenga pale kwa Mbera stage na soko. Sisi tunajenga hizo soko zenye unaona tunaenda tunaanzilisha, tukianzilisha zingine zetu watu wanarudi nyuma. Kazi ya kujenga soko president wetu ametusaidia na pesa, tushikane na sisi county tumeongeza ingine. Na tukiongeza hiyo kazi ni kazi ya county. Nimole muona Modo agithie kole hiyo thoko ni MP. Nikole MP oka kuthondeka kole ha vitima thoko ya vitima ya leguo. Nikole MP odhiaga odhia kuhata thoko. Kwe Modo ha hawadeketo thoko ine wa kuhata thoko ni MP. Kazi ya soko ni kazi ya county government. Ni kazi ya serikali ya county. Na kwa hivyo, kama mtu mjumbe MP amepewa pesa, na sisi wabunge wetu tunawaheshimu, mtu amepewa pesa yake ya CDF, enda fanya kazi, sisi wote tunataka kurudisha hapa Kiambu, mambo yetu, ama namna gani jameni, waheshia CDF, onaweko rutebira wadwaku, aka iradhishi ya kuonawe, kanati wadwaitu, na netoko kutaithe na ukeo tuwetele iradhi, na toku ugerelia ni urakire iradhishi ya kuna besha iroa heiro, kanati guo, woka tumodo tuli atoge ona wewe na tuvaravara tuwaku WMP beseshi heto milio ni maga na mele aka tuvaravara tuwaku na toke togote idhiri na tukugiririe kanati huo lakini mambo ya mvurutano kerele nini watu wanakaa kama watu wajui ile kitu wanafanya. Na county ya Kiambu sisi ni watu wako mbele kanati wadwa itu. Na ndio mimi nataka niwaambie wajumbe wetu hii mambo ya kufanya Kiambu ikae kama kuna mvurutano nini mambo mengi. Tunakaa kama watu wenye hawajui ile kitu tunafanya. Sisi ni watu tunajua kitu tunafanya. Kanati wado itu. Tukwe na amani jameni. Na hii kaunti yetu tupeleke kaunti. Hawa watu wetu wanataka kuona maendeleo, hawataki hii kelele mingi. Kanati guo. Kuna uchaguzi kesho. Nekole idhura nashikuwa rushio. Uchaguzi ni 2027. Saizi ni wakati wa kazi. Mtu wanataka kiti gojea.
mpaka wakati ule. Tutakuja hii uwanja imefunguliwa. Omba kiti saa hiyo. Kanati kwa doitu. Neto wanjitana. Sasa ndio unasikia mimi nasema, wenye wanasema mambo mengi wachaneni na hiyo mambo ya siasa yenye inaharibu hii kaunti yetu. Mimi kama governor wenu, sisi tutawafanyia kazi inayofaa kufanywa. Mambo hiyo kawambui umesema hapa, ya kutafutana na hawa wakora wamechukua mashamba yetu. Mimi nimewapatia ilani. Warning. We jifiche tu, lakini ujue mimi nitakupata. Na hapa watu wote wanajua sasa Kiambu vile tunaenda. Mambo ya uongo, mambo ya ukora, mambo ya wizi, wewe kama unajua tutapatana hivi ujue yako imechomeka. Todo haya toko nyitanira nawe, niye jiraga mudu cio kieta itu yaku tena mugudura waire, ni waraiya, leke twake thibitari, nituthi twake irathi cia ciana, nituthi tuthondeke maundu maria mangi, megie muingi, no wana datwe kana ni ngugucaria, haria ga kunyitira. Toko negera taito na gotu wale bere igotini na uthie theini ni twanjitana ndo itu situpange na mneyo ndio county yetu ikuwe mzuri ni kwa ndo itu. Kwa hivyo sasa sisi hatuna mambo mengi hii hospitali, nataka nirudie vile ilisemekana na huyu chairman wetu, ombi lako chairman ya kwamba yule contractor wetu ukijenga hapa hii hospitali ya Kiawaroga, asubuhi ukikuja gari yako ikubebe wewe na driver, ukuje gari ikiwa empty. Kanati kwa doi tu. Vijana wote wa kazi ni vijana wa hapa Kiawaroga. Fundi wote ni wa hapa Kiawaroga. Hata chai itapigwa na wamama wa hapa Kiawaroga. Hatutaki mambo ya kukua ati tunakuja tunaweka kazi ya hapa alafu ati wewe unaenda Kangemi, ati kwa vile kule watu wanalipisha bei rahisi unakuja, leta watu wa hapa. Hata sisi tunajua kazi. Na hata sisi hatuna bei ya juu ama namna gani, ni vile sisi tunajua kujipanga. Kanati kwa doi tu. Kwa hivyo sasa hiyo ndio rhythm. Kawamboi, hii kazi yenye umesema mambo ya mabarabara yetu tutaendelea. Na wewe nikikupatia mashini za kuendelea na kazi ya kutengeneza barabara, kwa vile mashini nitakupatia kutoka ile wiki na kuja, tutapanga mzuri tukuletee mashini uendelee na ile kazi uliniuliza huko ya barabara. Hata wewe tafuta vijana wetu, weka hapo kwa barabara vijana 10 kwa kila barabara, alafu nipatie bill msiku ya Saturday vijana wapate kazi. Kanati kwa doi tu. Isipokuwa my friend wewe Kawamboi, hiyo wakati ulikuwa unasema ulikuwa unapiga kelele, wewe ulikuwa unapiga kelele, mimi nikipanga kazi. Kwa vile kazi lazima ipangwe ama namna gani jameni? Hakuna kazi inaweza fanyika bila mpango mzuri. Sasa wewe sasa umeanza kufurahia mpango mzuri ile tulipanga wakati huu. Sasa tutembee safari moja. Kwa vile sasa kazi utaiona. Hii mambo inatakanga kutumia hapa juu kidogo. Kanati kwa doi tu. Kuvaga mivago mega, nigetha uthiwa na mbere wonekane indo ciara matuona njirere yagirire na mivago gukinyanira. Hii hospitali itakwisha. Mimi sina shaka tutaimaliza hii. Ile kitu inafanya watu wakose kumaliza kazi yao ni kwa vile hata wakianzisha kustudio lao halikuwa hiyo kazi, walikuwa wanatafuta kitu kingine. Natoanyitana. Ndio kani mrajibua. Hii hospitali huyu mheshimiwa mkuu ako na hospitali yake ile ya bibilioni yenu ya watu walimuru. Bibilioni level 4 hospital. Hiyo hospitali ilianzishwa wenye walikuwa wanatafuta hiyo, wanafanya hiyo hospitali, mpango yao wakianzia walikuwa wanatafuta ile kitu mtu atapata. Hospitali ikijengwa, akimaliziwa na contractor yake imejaa kwa mfuko anaondoka. Shughuli inaisha ya kufuatana na hospitali. Huyu mwenye anajenga hiyo hospitali ako hapa, asimame hapa. Sijui kama wapi hiyo contractor, hata simjui macho wapi ye. Kuja sema, ambia watu mimi hata sijai kuona hii mjamaa, mimi karatasi ndio niliona. Kuja hapa my friend. Wewe unaitwa nani lakini? Naitwa Masharia. Masharia. Huyu hata mimi hata jina simjui. Na sitaki kujua yeye jina, mimi nataka kujua kazi. Tuko pamoja jameni. Na akikueleza huyu, mimi kama governor hata simu yangu namba labda uliomba mtu. Wewe hauna namba yangu ya simu. Sina haja na namba yako ya simu. Sasa utapeana namba yako ya simu kwa watu wangu wanaangalia kazi. Ile kitu mimi niko na haja naye ni hii kazi ikwishe. Ufanye vizuri, waajiri hao vijana wetu, hii hospitali ijengwe kwa njia inayofaa. Ikuwe hospitali nzuri na umalize kwa ule muda umetuambia, miezi 5. Hiyo hospitali ya Limuru
huyo jamaa amekuwa anajenga hapo, mmeambiwa hapa na mkuu. Tayari ule contractor ako hapo, nimeshamvurusha sasa. Kwa vile huyu mjamaa anacheza, alikuja nimemuongelesha, nimempatia pesa, nikampatia mara ya pili, nikampatia mara ya tatu, anaenda pale ananidanganya. Anaweka watu wawili kwa kazi, wanashika brush tu wanafanya painting, sasa hiyo nimempatia karibu milioni 8. Anakani nampatia tena milioni nyingine 5. Analeta mtu anashinda hapo anashikashika hivi na msumari. Kudanganya kazi inafanyika. Ndio nimesema wacha tumalizane naye tuweke contractor mzuri. Sasa hata wewe hapa ukilete mchezo my friend utahama na hii vitu yako. Asubuhi, mchana kama za hii tutamalizana asubuhi uhame uende kama hii kazi hautafanya vile inavyofaa. Na kwangu usikuje. Kwa ofisi usikuje, mimi sitaki kitu yako. Na nimekuambia mbele ya hawa. Kama uko na pesa ya kupeana kwa governor kuja peana kwa hii kanisa. Na upeane kwa hiyo, na hiyo viti nilikuwa naitwa na nilikuwa naitishwa na huyu kawambo ukuje ununue hiyo meza upeane kwa watoto wasome. Mimi niko na yangu ya kutosha, mshahara yangu inanitosha. Kanatiku wadoi tu.